Yes, bro, mambo vipi? Ujambo na karibu Mede kitu chako bora cha kusogezea updates zote kali za mastamba mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani ya nchi ya Tanzania. Ungana nami report yako biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakulai sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Baomeria kwa wakati. Yes, bana, moja studio ambazo nitakumekea ni visasa kwa mitandao ya kijamii, moja studio ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa au the Marekani pana mzungumzia bidada Mange Kimambi bana kutoboa Siri, ugonjwa ambao umepelekea au kusababisha kifo cha msanii wa Bongo Movie. Hapa namzungumzia bidada Grace Mapunda aka Tesa wa Tamthilia ya Huba bana, kitu ambacho kikulimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya jamii. Sasa kama ni mpenzi fuatiliaji wa mitandao, siku ya leo kwenye mitandao ya jamii kumekuwa kuna taarifa juu ya kifo cha msanii wa Tamthilia ya Huba. Hapa namzungumzia bidada Grace Mapunda, na watu wengi walitamani kufahamu kwamba nini sababu ya kifo cha msanii wao, maana kwamba imekuwa tu ni ghafla. Lakini kipindi fulani hivi mwanadada Grace Mapunda bana alikuwa akisumbuliwa sana na maradhi ambayo watu wengi wamekuwa wafahamu, na amekuwa akirudishwa hospitalini mara kwa mara. Miezi kadhaa iliyopita kulisambaa kwa picha na video clips zikimuonesha mwanamama Grace Mapunda aka Tesa wa Tamthilia ya Huba, afya yake imekuwa ikidhoofika sana. Sasa kama nilivyokuambia hapo, watu wengi wamekuwa akijiuliza sana maswali juu ya ugonjwa ambao ulikuwa ukimtesa mwanamama Grace Mapunda, mpaka siku ya leo kupokea kwa taarifa kwa mtandao jamii kwamba umauti umemkuta na alikuwa akitibiwa kwenye hospitali ya Mwananyamara, na aliyetoa taarifa za kifo ni mzee mzima Idris Sultani ndiye ambaye amethibitisha kifo cha mwanamama Grace Mapunda. Lakini pia hata familia ya mwanamama Grace Mapunda nayo pia imethibitisha kifo cha mpendwa wao, na hawakuweka wazi nini sababu ya kifo cha mpendwa wao, japokuwa amezungumza tu kusema kwamba kifo kimetokea leo kwenye hospitali ya Mwananyamara ambapo alikuwa akitibiwa jijini Dar es Salaam. Sasa baada ya vutani kuvuta kwa mtoto wa jamii, watu kutamani kufahamu kwamba nini sababu ya kifo cha mwanamama Grace Mapunda, kupitia ukurasa rasmi wa Twitter mwanadada Mange Kimambi bwana ameamua kuwasanua wale wote ambao wamekuwa waelewi na kusema kwamba kipindi fulani hivi niliposti picha ya mwanadada Grace Mapunda huku nikiwaambia kwamba mje kwenye Mange Kimambi app mje muone kile ambacho kinamtesa huyu mwanamama. Lakini itoshe tu kusema kwamba wasanii wengi wa Bongo nimekuwa nikizungumza mara kadhaa, especially wasanii wa kike bana, tamaa za kuwa na umaarufu, tamaa za kuwa na mali, tamaa za kujipatia kipato ndizo ambazo zinapelekea kusababisha hawa wanaingia matatizoni. Kipindi fulani hivi nimekuwa nikiposti tokea msiba wa Dida na kusema kwamba Dida alikuwa ameathirika na aliacha dawa, watu wengi mlikuwa mniamini, na juzi kati tuliona kwamba kulikuwa kumesambaa kwa video clips zikimuonesha mwanadada Wema Pepsi wetu akiwa hospitalini, na nilizungumza pia kusema kwamba wasanii wengi wa kike wamekuwa wakitumia dawa lakini pia wamekuwa bado mniamini. Na juzi tu tulipokea taarifa ya kwamba mwanadada Gigimane naye pia amerudishwa hospitalini ya kwamba kupatiwa matibabu, kwa maana kwamba naye pia ana changamoto. Kwa hiyo ile kwamba mimi sina mengi kuzungumza, lakini kwa mwenye masikio huwa anasikia, lakini pia mwenye macho huwa anaona, na kama nyinyi watu wazima haya ambao yanaendelea kwa mtandao wa jamii sidhani kama nina haja ya kuyazungumza siku zote, lakini tosha tu kusema kwamba wasanii wengi wa kike huko nchini Tanzania bana wamekuwa wakitumia dawa, kwa maana kwamba wameathirika. Lakini pia mwanadada Mange Kimambi kupitia huo ukurasa wake wa Twitter ameendelea kuwasanua baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakifuatilia game ya muziki, lakini pia ambao wamekuwa wakifuatilia game ya Bongo Movie bana, kusema kwamba listi ya wasanii wengi sana ambao wapo kwenye Bongo Movie, lakini pia listi ya wasanii wengi sana ambao wapo kwenye Bongo Music, kwa maana kwamba tasnia ya muziki huko nchini Tanzania especially wasanii wa kike wamekuwa wakiingia sana kwenye mkumbo wa kupata matatizo kutokana na tamaa za kuwa na maarufu, lakini pia tamaa za kupata mali, lakini vivyo hivyo kupata majina, kwa maana kwamba lazima watakapoingia kwenye hii tasnia lazima wakutane na hawa wanaume wenye changamoto, alafu baadaye wanawachezi changamoto kwa kupata umaarufu lakini pia kupata mali. Lakini Mange Kimambi ameendelea kuwashauri wale wote ambao sio maarufu na kusema kwamba umaarufu ni kitu kikubwa sana, lakini pia umaarufu ni kitu kizito ambacho sio kila mtu anapaswa kuwa nacho. Kwa hiyo ile kwamba toshekeni na lidhikeni na hapo mlipo, toshekeni na mlidhike kwenye maeneo ambayo mlipo, kwa sababu kitendo cha kumove on kutoka sehemu ambapo mpo kutaka kuwa maarufu ndio haya ambayo yamekuwa yakiwatokea, kwa maana kwamba afya ni bora kuliko kitu chochote kile. Ni bora uwe maskini lakini pia uwe na afya bora kuliko kuwa na umaarufu lakini pia kuwa na jina kubwa, kuwa na pesa alafu baadaye afya yako inakuwa inateteleka, ndio kitu ambacho kinaonekana hivi sasa. Lakini tosha tu kusema kwamba listi kubwa ya wasanii wenye changamoto huko nchini Tanzania ni kubwa zaidi, na nitaendelea kuitaja kila siku hata kama msiponiamini, lakini nimezungumza ukweli na yatatokea mengi zaidi huu mwaka kabla utaisha, lakini pia hata mwagani, kwa sababu watu wengi ambao wamekuwa wakitumia hizo dawa wamekuwa kama vile wakitumia kwa kumisimisi sana, kwa sababu ya kukua busy sana katika mambo amekuwa akifanya, especially kwenye swala zima la kuendekeza tasnia hizo ambazo wanafanya, lakini pia kuendekeza starehe. Na huu mwaka kabla utaisha tutapokea misiba mingi sana kama msipokuwa makini, lakini kama msipo
tusipojifunza juu ya misiba ya wengine bwana. Kitu ambacho alikizungumza mwanadada Mange Kimambi kupitia kwa sako ya Twitter juu ya hiki ambacho kimetokea. Lakini pia baadhi ya mashabiki bwana wamemrushia maneno mwanadada Mange Kimambi na kusema kwamba kila siku Mange Kimambi amekuwa akitoboa siri juu ya hawa wasanii kusema kwamba amekuwa akiathirika. Itosha tukisema kwamba sio kila msiba unasababishwa na kuathirika bwana. Huenda tu ikawa labda watu na maradhi yao mengine kabisa ambayo yanapelekea kusababisha kifo, lakini pia huenda muda sahihi wa kukaa duniani umeshaisha. Kwa hiyo huwezi kuendelea kustiri kuwepo hapa duniani endapo kama muda wako umeisha. Kwa hiyo asichukulie misiba kama vile kujipatia maarufu, asichukulie misiba kujipatia majina. Kipindi fani hivi hata mwanadada Gigimani anashia kuzungumza kumchana makavu Mange Kimambi kusema kwamba Mange Kimambi bana ana laana ya babake mzazi, kwa kwamba alizaa na babake mzazi. Kwa hiyo sio mtu wa kumsikiliza juu ya ambaye amekuwa akizungumza kwenye mitandao ya kijamii. Lakini mashabiki wamekaa kusubiri taarifa rasmi kutoka kwenye familia tujue ya kwamba nini ambacho kwa kinamtesa mwanadada Grace Mapunda aka Tesa kwenye tamthilia ya Huba bana ambayo ilikuwa ikirushwa DSTV. Lakini kwa hizi taarifa ambazo amekuwa akizungumza Mange Kimambi, wapo mashabiki ambao hawajaziamini hata kidogo na kusema kwamba Mange Kimambi sio mtu wa kumsikiliza kwa sababu huwa anapitia hizi trending ili aweze kujipatia umaarufu na jina. Lakini mpaka hivi sasa bana ndo kama tulivyozungumza hapo ya kwamba tumepoteza mtu muhimu sana kwenye tasnia ya Bongo Movie, na kiukweli pengo lake sidhani kama litazibika kwa sababu mwanadada Grace bana siku zote alikuwa ni mtu wa kucheka. Kwa hiyo roho ya marehemu ipumzike kwa amani, amen. Sisi kama Bio Media tunatoa pole kwa wafiwa wote, ndugu jamaa na marafiki, kwa kipindi hiki kigumu. Bwana alitoa na Bwana alitoa, jina lake limidiwe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Roho ya marehemu Grace Mapunda ipumzike kwa amani, amen. Baki nasi for more update, maana tazidi kusogezea update hii kadri poko natufikia hapa Bio Media. Ratiba kamili ya mazishi, wapi atazikwa. Kwa hiyo endelea kusalia nasi kwa kubonyeza tuka subscribe ili uendelee kupata mfululizo wa habari zetu pamoja na hii ambayo imetukumba, kwa maana kwamba ni taarifa ya huzuni ambapo tasnia yetu ya Bongo Movie imepoteza mtu wa muhimu sana. Baki nasi for more update. This is the voice of our guest Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Ciao.